Eh. Ah. Amna, nilitaka kujua tu nani. Haya. Wala usijali. Basi akija mimi nitamwambia. Haya, sawa. Kuna watu sio waelewa kabisa. Yaani watu sio waelewa. Watu gani? Kevo kanaletea watu rafiki yangu yani akili hawana hata kidogo. Umeona? Kila muda naambia hii njia ya huku. Umeona huko njia kulivyokuwa na bonde? Uwezo ukapita na toroli. Umeona? Sasa watu na ile toroli lilobeba mambao na nini, si wametaka kuanguka nalo. Huko chini bondeni? Baada angewapitisha njia ya huku eti anataka atoke kwa huku. Huku kupanda na naniliu unafanya mchezo nini? Ila yule rafiki yako ni mbishi. Yule mbishi afu akili hana. Bwana, huku njia yake mbovu, wapitishie huku ili mradi wakitoke hapo mambo si yanakuwa sawa. Umeona? Sasa kumbe nimekuja kugundua na wale mafundi wenyewe wale mabongozozo. Yaani hamna kitu. Walikuwa wanamsikiliza hawamjui sasa yule kama ni mbishi afu anapenda mambo ya shortcut. Ndio hivyo tumeenda tumesaidiana hapo. Kuchoka imechoka. Simu yako hapa ilikuwa inaita mpaka nimeamua kuipokea. Ilita? Mwajuma si ndo nani? Nani? Mwajuma. Mwajuma. Imeita muda bwana. Imeita mara 3 mpaka nikaamua kupokea. Saa hiyo ndo nao hiyo. Nakuwa miausho. Miausho gani? Nani? Mwajuma. Mwajuma naye bana. Alafu mimi mbona nishaongeaga naye muda. Nishaongeaga naye kabisa nikamwambia. Ujue vitu vingine, umesikia mke wako. Vitu vingine vinaweza vikatokea hivi. Sio kama mtu hajui. Mtu anajua. Lakini ile kusudi tu kutaka mambo yaharibike au vitu visiende sawa. Ujue mimi nashangaa binadamu wengine hulka zao zipoje. Yaani mtu hulka yake ipo ili mradi yeye kwenye maisha yake yeye aone tu watu wengine wamekwazana. Umeona? Watu wengine wamekwazana au watu wengine hawaelewani basi. Kwa sababu sio kama eti situation ambayo mtu labda yeye haijui au vipi. Ni mtu tu anaijua. Umeona? Ila tu atataka amuaminishe kila mtu kwamba ipo hivi na hivi, lakini sio kweli. Yaani sio kweli kabisa ulivyosikia hapo. Amesema anaweza akakurupuka tu. Umesikia wapi? Utampigia. Amesema ukija. Ika nayo mimi naelewa atakapoambiwa. Amesema ukija, maana nimeongea naye. Amesema ukija umpigie. Ndio maana mimi nakwambiaje? Wewe si umepokea umeongea naye? Nimeongea naye. Vitu vingine unakuta vitu vingine akakwambia sivyo. Kwa nini? Sivyo. Hivi wewe kwa mimi unavyonijua, mimi nishawahi kukosea? Hamna kitu. Mimi nishawahi kukuvunjia heshima yoyote? Hapana. Au wewe ushawahi kulisikia baya langu lolote? Sasa. Yaani kitu ambacho mimi tu uwezo zungumzia mimi kwa hapa mtaani. Au kwa huku tulipokuja. Kuna mtu yote labda anaishi vibaya na mimi? Umeona? Umeona kwamba mimi. Lakini sasa kwa nini hutaki kuongea naye? Mimi hapa mimi na nzuri ndio maana nakwambiaje wife. Ungempigia kwanza kwa sababu amepiga sana. Huwezi kujua labda ana shida gani. Yaani umeona hata kipindi mimi niko na wewe. Mimi ni mtu safi. Na sitakagi wewe uboreke hata siku moja. Mbona rafiki zangu wote wanajua? Rafiki zangu mimi wote wanajua. Yaani wananijua kabisa mimi mwenzio usinione hivi. Mimi paka nafika hatua naacha sigara. Naacha na pombe. Sasa hiyo unajua yote kwa ajili gani? Yote kwa ajili ya uaminifu.
na vile wewe ulivyokuwa unaniambia bwana hivi vitu sio, umeona vitu hivi bwana vinafanya watu nagombana. Tangia kipindi hiko mimi nimekuuzi tena? Si mimi sijakuuzi. Umeona kabisa mimi sijakuuzi. Kwamba yani sasa hivi unaona kwa huu muda huu inabidi sisi wawili tufocus. Tuwe kabisa na mambo yetu, tuwe na imani, yani tuaminiane sio wenyewe. Wewe yani wewe uniamini mimi kama mimi ninavyokuamini wewe. Umeona? Yani nisikilize wewe hapa mwenyewe kabisa. Ukiachana na mambo yote, yani inabidi uwe na imani na nani? Na mimi si ndo mmeo. Umeona? Mimi ndo mmeo, yani mpaka inafikia hatua sasa hivi tunatoka huko tunakuja site kama hivi. Tunakuja inamaanisha mtu si unafanya maendeleo. Maendeleo maendeleo unaweza kufanya na mtu mwingine muone. Uwezi. Yani mimi mpaka na inafikia hatua na kuaminisha kwamba bwana twende sehemu fulani kuna site. Inamaanisha wife. Yani mpaka tunapanga miradi yote na nini inamaanisha wewe ndio wewe. Mpigie yani watu wamekaa nasubiri umpigie. Mimi nakwambiaje? Kwanza shika kwanza simu. Shika kwanza. Simu mimi nashika lakini mimi sasa mbona unataka kupokea simu yako? Sawa mimi simu nachukua. Kwani nisichukue simu? Chukua. Simu nachukua. Ila mpigie. Kuna vitu. Umeona? Sasa umpigie kwanza. Wewe umesema nani huyo? Mimi nimeongea naye. Umeongea naye? Ndio maana sema wewe umeongea naye nini? Umeongea naye. Si amesema huyu dada yako wa kazini. Sister. Huyu sister kabisa na nikajua kabisa wanaweza karibu. Unamjua sister tena? Sasa mbona uko na wasiwasi? Anaweza akakusimulia mambo yangu ya utotoni, akakwambiaje kingine? Kwenda huko. Ulivyokuwa hutaki kuongea naye? Ndio maana nakwambiaje. Umeona kama huyu sister kuna vitu anaweza akaongea tu. Akananili. Alafu mawifi ndio siku zote waganaharibu ndoa. Umeona kitu hicho? Ila mimi naweza nikampigia hapa. Alafu utamsikia utaniwahi. Huyu kumpigia toka saa hizo mpigie sasa. Huyu sister kabisa. Sister yangu kweli tena. Sister yangu. Kichoko kinakuogopesha kitu gani? Kwa sababu huyu ukiachana na kijobu kwa sababu pale Jobu mimi si nimemkuta. Huyu kaanza kuniona mimi tangia nipo mtoto. Mtoto wapi? Na kati huo mnakutana kazini. Umeona pale kazini. Wewe ulivyoongea hivi wewe umemsikia? Nimemsikia, nimeongea naye kabisa. Umesikia sauti yake? Asa usione vile. Yule mtu kaenda eji. Yani kaenda eji. Na pale mimi paka naingia pale. Mchongo sikatoa babake. Babake huyo? Kwa yani pale upo muda ndio maana yani watu wote tunakuwa tunamheshimu kama umensoma. Mimi naweza nikampigia hapa afu usikie mambo yake. Na leo sio siku ya kazi. Basi ngoja niende uani kwanza nakuja. Wewe si umeongea naye? Nimeongea naye. Kakwambiaje? Mpigie kwanza. Kajua kasharibu. Kuna michepuko ina akili.